الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. الله سبحانه وتعالى نسمى إن الذين قالوا ربنا الله حقيقة يوالي والي وسيما سيسي تممميني الله حقيقة يوالي والي وسيما سيسي بنويتو mumba mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya wale waliosema Bwana aliyetuumba na kutulea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Msimamizi wa mambo yetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliosema hivyo mbakisha istakamu wakawa na msimamo wa kile walichokisema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema تتنزل عليهم الملائكة. الله أنا سمع ونشوك جوياو ملائكة ونشوك جوياو وتوها. نواتو أبي نواتو أمباو ومسمع ونواتو أليتوم بنا كتوليا نكسمامية من بويتوني الله سبحانه وتعالى. لكن هوا كويشيا كسمع bali wakawa na msimamo wa kile walichokisema, nacho ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kuumba, na upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kuabudi wa ibada, na upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala wa majina na sifa. Wakawa na msimamo wa hili ikawa wanamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikishia kiumbe wa aina yoyote, minal malaikati katika malaika au katika majini au katika watu, hawakushirikisha yoyote katika kumwabudu kwao mola wao subhanahu wa ta'ala kama walivyosema. Ikawa ni hivyo, sasa Allah subhanahu wa ta'ala atoa habari kwa watu hawa, anasema tatanazzalu alayhimul malaika, hushuka juu yao malaika. Malaika wanashuka juu ya hawa watu. Imamu Nawawi anatafsiri hapa, anasema ay inda mautihim, malaika hao wanashuka wakati wa kufa kwao. Bimaana watu hao wenye msimamo wa kile walichokisema, siku wanakufa Allah hushusha malaika, yani anawapa habari malaika wale za kumpelekea yule mfu. Malaika wakishuka juu ya mfu yule ambaye aliyekuwa mkweli na dini yake, kuambia bimaana Allah takhafu, malaika wanasema nyie wafunyu nyie mliokuwa wakweli na dini yenu, msiwe na uoga wa safari, msiwe na uoga na safari ambayo inayowakabili ya kwenda mbele ya mola wenu. Kwa sababu mwanadamu anapoifaruku dunia, anapotoweka katika ulimwengu hapa, mawili huyafikiria sana. Mwanadamu yule huwa na uoga wa kule anakoenda ni nini utakachokwenda kukabiliana nacho, lakini pia huhuzunika, anahuzunishwa na vile anavyoviacha. Bimaana kama ni watoto, wajiuliza hivi, mimi nikitoweka ndani wanangu nani atakayewaangalia? Kama ni mali, angalia mali yangu itakuwaje mimi nikitoka. Mambo mengi humhuzunisha sana. Kwa hiyo huhuzunikia yale ambayo anayoyaacha duniani, lakini pia hukufia kule anakoenda akhera ni kitu gani atakachokwenda kukutana nacho. Sasa basi, wakumtuliza ama au wakumtuliza ni ule ukweli wake, yani kule kusema kwake kwamba Bwana wangu mimi aliyeniumba na kunilea na kusimama mambo yangu na kusimamia mambo yangu ni Allah, alafu akawa na msimamo juu ya kile alichokisema, faida yake ataiona siku hiyo, na faida atakayoiona siku hiyo ya kufa kwake ni kupewa utulivu. Bimaana ni kutulizwa na wale malaika ambao atakawatuma Allah subhanahu wa ta'ala kwake, watakuja na kumwambia Allah takhafu, usiogope. Usiogope wewe, safari unayosafiri ni safari salama. Safari hii ni salama kwako kabisa, haina shida. Wewe utapelekwa vizuri,
kwa pongezi nzuri, kwa mapokezi mazuri, na utalazwa pazuri. Allah subhanahu wa ta'ala kaburi lako atakupanulia vizuri, atalinawirisha vizuri, na utapata mapokezi mazuri kaburini kwako. Makazi yako ya barzakh, makazi yako ya pale kaburini yatakuwa ni mazuri, hutosumbuliwa na chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hutoadhibiwa na hutopatwa na adhabu ya aina yoyote kaburini, lakini wewe ni mwenye kufaulu, ni mtu wa peponi. Kwa hiyo usihofu. Akiambiwa hivyo mja yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu, mja yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu na kuwa mkweli na imani yake, hupata utulivu na ukaondoka ule uoga aliyokuwa nao wa kufa, wa kwenda akhera, wa kufikiria utakwenda kupambana na kitu gani. Lakini kauli ya pili wanayosema malaika baada ya kumshukia yeye, wanamwambia wala tahzanu, alla takhafu wala tahzanu, na wala msihuzunike. Kwa tafsiri ya huyu Imam Nawawi anasema kwamba wanamwambia usihuzunishwe na vitu unavyoviacha duniani, kwani maandalizi aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yako wewe ni makubwa zaidi kuliko maandalizi uliyoyaandalia mwenyewe duniani. Ni janna, Allah subhanahu wa ta'ala kaahidi kwa watu wa aina yenu nyie, kaahidi janna kuwaingiza peponi. Kwa hiyo maandalizi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora, ni makubwa zaidi, ni yenye starehe kubwa sana kuliko hayo ambao uliyoyatengeneza wewe duniani. Hicho ndicho anachoambiwa na malaika wale, na pia huzni, huzuni aliyokuwa nayo ya vile ambavyo alivyokuwa anaviacha, ya vile anavyoviacha duniani, pia huzuni ile inaondoka. Kwa hiyo anakufa anaipata kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni kauli thabit, kauli yenye nguvu, ambayo ni la ilaha illa Allah. Kauli hii ujue ni kwamba ni ile ile aliyoishi nayo duniani, pia anakuwa ni mwenye kufa nayo. Anaitamka anaipata kiulaini, ima kwa kukumbushwa au kwa yeye mwenyewe, hao malaika watamkumbusha na kukumbuka na kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hufa na tawhidi mtu huyo akawa ni mwenye kufaulu, na ulimwengu wake huu na akhera yake pia ikawa ni mwenye kufaulu. Aibati fillah, ukweli ni kitu ambacho kinachohitajika sana, ndugu zangu Waislamu. Ukweli wanadamu wawe wa kweli, hasa wawe wa kweli na imani yao. Bimaana mara moja ukisema kwamba mimi ni Muislamu, basi uwe mkweli na Uislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake yale yasiyomhusu, mambo mengi ambayo hayawahusu Waislamu. Hawapaswi na wao kujiingiza kwenye mambo hayo, bali wao wanao ya kwao waliopangiwa na Uislamu wao waliopangiwa na kiongozi wao ambao si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatakiwa waishie kwenye yale ambayo ni ya kwao yanayowahusu wao. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo na tuelewe vizuri, kwa maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kitu ambacho anachojali kwetu, kitu ambacho anachozingatia Allah subhanahu kwetu ni imanun sahihun wal amalun salih. Imani sahihi, imani sahihi ndicho anachozingatia kwetu, na amali iliyo njema. Na hii ni masharti tuelewe kwamba kukubaliwa kwa vitendo tunavyovitenda, yani qubulul amalu lillahi inda Allah, yani kukubaliwa kwa amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna masharti matatu. Sharti ya kwanza ana amali ambayo yenye kukubaliwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hukubali amali ya mja atakapoleta, atakapotimiza masharti matatu. Ashartu al-awwal, na sharti ya kwanza ni al-amalu lillah, ni kufanya amali liwajhillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa riaa na wala si kwa sum'a, si kwa kujionyesha kwamba ngoja nikawashuhudishie watu kwamba waone na mie naswali, sio kwa hivyo, na wala sio kwa majigambo kwamba mimi mswaligi sana,
ni mtu sana kuswali swali sana, sio hivyo. Ufanye kazi unayoifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kutarajia matarajio na kwa utaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo mema, waliomwamini subhanahu wa ta'ala kwa upweke wake, kama tulivyosema kwa upweke wake, kwamba akaamini mtu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye bwana pekee aliyeumba viumbe na kuwalea viumbe na kusimamia mambo majukumu ya viumbe, akaamini hilo. Lakini akaamini pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo mola pekee wa kuabudiwa au anayestahiki ibada. Ibada hii haiendi kwa mwingine. Innal ibadatun haqqullah, hakika ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akaamini hivyo, lakini pia akamwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa upweke wa majina, kwa upweke wake wa majina na sifa, kwamba akaamini Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina ya peke yake, hawezi kutokea mwanadamu akachukua akapewa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anazo sifa za peke yake, haziwezi kupewa sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakapewa viumbe katika malaika au majini au wanadamu, hawezi wakapewa sifa za Mwenyezi Mungu za kwake peke yake mja akaamini hivyo. Lakini pia akatenda matendo mazuri, na matendo mazuri tutakuja kuelezea katika sharti ya tatu. Mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina, hakika ya wale amanu walioamini wakapatikana nguzo zote sita za imani, wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakaamini siku ya mwisho, wakaamini kwamba itatokea tu kinyume cha makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamilai wanadai wale waliokufuru tayari wameshadai, li'anna za'ama huwa fi'lu madhi mabniyun 'ala al-fathi lughatan, kwa lugha za'ama ni kitendo tayari kimeshapita. Makafiri wamedai tayari, madai yao ni kwamba wamedai kwamba hawatofufuliwa tena wakaulizwa chochote. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul, sema Muhammad, wajibu waambie, bala ndiyo mtafufuliwa. Wa rabbi, na hapa na Mola wangu mumba mlezi msimamizi wa majukumu ya viumbe wake, la tub'athunna la wallahi bi'izzatihi wa jalalihi, kwa nguvu zake na utukufu wake nyie mtafufuliwa. Thumma la tunabba'unna, kisha mtaambiwa bima amiltum, mliyoyafanya duniani yote mtaambiwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume awaambie hivyo hivyo ndivyo. Sasa basi, alaksi, kinyume chake huyu mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu akawa na madai tofauti na yale yaliyodaiwa na makafiri, yeye akaamini ukamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na akaamini mimi baada ya kuondoka hapa nikafa, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kunitoa upya na aniulize nini nimefanya. Akaamini hivyo, lakini pia akawaamini malaikatur rahman, akawaamini malaika wa Mwenyezi Mungu kwamba ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomtii Allah subhanahu wa ta'ala, wanaosimamia majukumu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaamini hilo. Lakini pia wakaamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao waliopewa kitabu chao wakakisoma, wakakijua maana na wakakifanyia kazi, kaamini vitabu pia vyote kwa jumla. Lakini na mitume pia yakaaminiwa, na wakaamini mitume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwamba wamekuja kufundisha umma namna ya kuabudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aabudiwe vipi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Adhukuriwe vipi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Watu wamwelekee vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Kilichowaleta mitume ndio hicho, mtu akaamini hivyo. Lakini pia akaamini al-qadar, kile alichokadariwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaamini kuwa ni min Allah subhanahu wa ta'ala, hii qadari ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni qadari ya kijinsia, ya kimaumbile, ya maradhi na mambo mengine yote, aamini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni yoyote qadari yote ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala itakayompata, mtu huyo akaamini hii ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa akatimiza nguzo zote sita za imani,
hawa watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini juu yao? Anasema inna alladhina, hakika ya wale amanu walioamini, wa amilu salihati, lakini wakatenda matendo mema yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia, lahum jannatul firdausi nuzula. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa watu haki yao, malipo yao ni makazi ya kuishi, ni makazi ya kukaa ndani ya jannatul firdaus, firdausul aala. Allahumma ij'alna min ahli jannatul firdaus. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa watu wa jannatul firdaus, lana ndio janna ya hali ya juu, ni janna yenye starehe. Ahibati fillah, i'lamu yaqulu sha'ir, ad-daru daru na'imun in amilta bima yarda ilahi wa in khalafta fa an-nar. Ad-daru, ya nyumba unaambiwa ya janna, daru na'im, ni nyumba nzuri mno iliyoshehena mazuri. In amilta bima yarda ilahi, iwapo utafanya yale yanayomridhisha Allah. Wa in khalafta, iwapo utakhalifu, iwapo utakwenda kinyume na yale yanayomridhisha Allah, fannar, asmautu wa jahannam, unakuwakia. Kwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu alichokiahidi kwa waumini wenye kutenda mema ni jannatul firdaus. Asema kanat lahum, yamekuwa ni ya kwao wao, yamekuwa ni yao. Yapi? Annuzula, yani makazi ya jannatul firdaus. Makazi ya jannatul firdaus yamekuwa ya kwao wao kwa sababu ya kumwamini Mola wao na kutenda kwao vitendo vyema. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyosema. Ama sharti ya pili ya kukubaliwa amali za waja mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni al-ikhlasu lillahi, ikhlasu al-amalu lillah, ni kuwa yani kumtakhasia, kumpwekeshea amali Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuifanya amali ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hili anasema wa ma umiru illa liya'budu Allah, hawakuamrishwa isipokuwa kitendo cha kumwabudu Allah, ay illa liwahidu Allah, isipokuwa kitendo cha kumpwekesha Allah katika ibada. Wanapokuwa wanafanya ibada, ibada zao ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho kitu ndicho walichoamrishwa viumbe, mukhlisina, wakimpwekeshea Allah yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-din, ay al-ibada, dini hapa inatajwa ibada. Hiyo ibada wanayoifanya, ibada ya aina yoyote wanayoifanya, wampwekesheye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ibada hiyo iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ndicho walichoamrishwa, ima hawakuamrishwa kubuni ibada na kuzipeleka kwa wasiohusika na ibada. Bimaana viumbe hawahusiki na ibada. Kalimatu la ilaha illa Allah haina tafsiri hiyo. Kalima hii la ilaha illa Allah ina tafsiri ya kwamba hakuna mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayepasa kuabudiwa. Ndio tafsiri ya kalima hii. Kwa hiyo mtu akibuni ibada na akaipeleka akamkusudia asiyekuwa Allah, ajijue wazi kwamba mtu huyo katoka katika Uislamu bila ya maelezo mengi, bila ya ushahidi mwingi, bila dalili nyingi. Inatosha kuwa ushahidi kauli ya la ilaha illa Allah. Mtu akileta ubishi kwamba eti yeye kasoma sana, muulize la ilaha illa Allah ina maana gani? Hebu acha kote uko nakoenda huko, wewe Kiarabu si Mwarabu wewe, hii lugha umejifunza tu, hujijui hadithi, una tafsiri tofauti. Ni hadithi zilivyo zinazozungumza, ni hadithi zinazungumzia vingine, wewe unazungumza kingine. Kusijui huijui tafsiri ya Qur'ani, Qur'ani inaeleza kingine, wewe unaleta tafsiri kwa kuweka sawa mambo yako. Sasa njoo kukaa kwenye la ilaha illallah. Kila mmoja lazima ajue hii, hakuna mwingine apasaye kuabudiwa duniani isipokuwa Allah. Sasa kama umesema hivyo, mbona umekusudia ibada hii ya msimu maalumu kwa mtu fulani, kwa kiumbe fulani? Kiumbe huyo ima awe ni mtume, au ima awe ni shekhe, au iwe awe ni sharifu, au iwe awe ni mzimu wako ambao unaotegemea wewe badala ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ima iwe ni jiti fulani ambao unakwenda kutafuta baraka hapo, iwe ni kitu. Kwa nini inakuwa hivyo? Mbona unakwenda kinyume na kauli yako iliyokufanya wewe kuwa Muislamu? Mbona wajitoa katika Uislamu? Hii ndiyo masharti ya pili. Masharti ya tatu, amali inayofanywa lazima iwe ni mutaba'atu lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Iwe amali hiyo
ni amali kaifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni iwe amali hiyo ni ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe katika swala hii tunayoswali nayo, tunayodumu nayo kwa masaa 24, bimaana alisema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali, mimi nilivyoswali swalini hivyo, msiswali kinyume. Haya ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia anasema khudhu manasikakum anni, khudhu anni manasikakum, zichukueni kwangu, chukulieni kwangu ibada zenu, namna yenu ya kuabudu, hebu jitizame, iwe mimi ndio mtizamo kwenu, iwe kwamba chukueni namna ya kuabudu kwenu, ichukueni kwangu, abuduni kama vile ambavyo nilivyofanya mimi ibada, msibuni na wala msiende kinyume na vile ambavyo nilivyoenda mimi. Haya ni maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa narudia kwamba ni masharti ya kukubaliwa amali za mja ni matatu. La kwanza ni amali ifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa riaa wala si kwa majigambo. La pili ni kuwa na ikhlasi na ile amali unayofanya iwe ni haswa kwa Mwenyezi Mungu, si kwa mtu mwingine. Ima ya tatu, ile amali hiyo ni amali ambayo athari yake inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inafanywa kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب رضوان الله عليهم وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا اشفع مرضانا واكشف كربنا فرج همنا وغمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا ولمعلمنا يا رب العالمين. اللهم ربنا إننا نسألك إيمانا كاملا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعلما نافعا وتوبة قبل الموت يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يعمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.